tumebakia tunajidai pa. Asante sana, karibuni sana kwenye sherehe ya harusi ya Alpha na Angel. Asante sana. Wageni walikuwa mabibi na mabwana, hakika kila wakati utafika, na sasa ni ule wakati wa wazazi wenyeji, familia ya mwana harusi, kila mtui kuweza kuingia kwenye eneo la tukio. Wazazi hao wanayo furaha kubwa, kijana wao amewapa heshima sana. Naomba basi tusimame tuweze kujiunga kwenye furaha hii pamoja na. Naomba tusimame tuwapokee familia wenyeji, familia ya mwana harusi, akina mturi. Naomba tusimame. Kina mama mpo wapi? Vigelegele basi kina mama. Haya. Delicious.